dari saya kimbia kago maraton kafanyika tarehe 9 mwezi wa 10. Tarehe yangu natarajia kukimbia muda bora kushinda ile nilishakimbia. Niandike my personal best na hiyo mbio sijawahi kimbia ni mara ya kwanza. Hii itakuwa world major yangu ya kwanza. Nadhani nataka nikiingia world major ni stoke world major tena ni bug tu kuna zirudi zile race ndogo ndogo tena. Nilianza kukimbia 2018 na hiyo ni nilianza na US ilikuwa half inaitwa Kentucky Derby. Kakuwa number 1. The same year 2018 nikaenda nikakimbia maratoni yangu kwanza iko Canada inaitwa Ottawa nikachukua nambari ya pili. 2019 nikaenda nikakimbia Los Angeles Marathon nikawa mwezi wa 3 nikakuwa nambari ya pili. The same year 2019 nikarudi Kentucky nikaenda nikashinda. 2019 December nikakimbia Frankfurt nikakuwa nambari ya 11. Katoka 2020 hata kukimbia juu ya corona. 2021 nikakimbia Los Angeles kaepuka nambari ya kwanza. 2022 nikakimbia Houston kakuwa nambari ya pili. 2022 nikakimbia Los Angeles nikakuwa nambari ya kwanza. Najipepea sasa kukimbia Chicago. Coach wangu anaitwa Coach Man, anaitwa Ron Man, anaishi USA na yeye huwa anatumanisha program. Jioni tunaongea WhatsApp, anasema hivi hapa ilikuwa hivi hapa iko hivi tena ubadilisha hapa ndio anafanya hivi. Alafu niko na teammates mmoja anaitwa Edin Kibichi, mwingine anaitwa Vincent Nyamongo, kuna John Airot, kuna mwingine anaitwa Laptop anajulikana kama Laptop lakini sana anaitwa Hilary na kuna wawili wanaitwa Hilary. Hao wawili wameenda reserve, sasa hivi niko na watatu tu hapo. Teammates wako na faida kubwa juu hawa ndio wanasaidia kufanya mazoezi. Nikikuwa lazy au na make sure wanakuja kuniamsha nasema twende mazoezi hata kama ni kidogo nasema twende. Hawa ndio wana set pace wananiambia leo tutakimbia hivi tusikimbie sana twende hivi. Hawa ndio this time tutaenda tushirikiana na Wakenya wenzangu to make sure Wakenya wameshinda na tubaki kuwa washindi wa Kenya juu last year Mkenya ndiye alishinda na this year nataka to make sure tena Mkenya ameshinda isipokuwa mimi mwingine lakini natarajia sana itakuwa mimi. Tactic ni ile kwa kukaa na hawa paka unajua hiyo race iko na pacemakers ile mimi nimekimbia ina pacemakers lakini iko na pacemakers so nda make sure nimekaa nyuma ya pacemakers paka watu watatoka ndio nione kama wenzangu wako na nguvu. Unajua wengi wao wanya naenda kimbia na wamekimbia races kama juzi kuna mayali kimbia world championship wale wamekimbia races juzi wajekaa wajepumzika sana mimi nimepumzika karibu tangu mwezi wa 3 paka sasa. Sai sababu niko na nguvu hawa wana nguvu nyingi kama mimi. Yo muhimu wa pacemakers mtakuwa mtumia pace moja paka ile saa watatoka lakini sasa hii nyingine yenye ina pacemakers mko tu mnaongeza pace kidogo mnapunguza mnaenda lakini sasa hiyo ni pace constant unaenda nayo tu paka mwisho.